Raundi sita wanapigana, Ramadhani Migwende na Bakari Mbende. Kazi. Raundi ya kwanza wasaidizi ya wimbo. Raundi ya kwanza wasaidizi ya wimbo. Tai, raundi ya kwanza imeanza. Mawe. Kwa hiyo kamata sherehe hapa. Tusikilizane. Inaomba mmiliki wa eneo hili. Raundi ya kwanza, raundi ya pili imeanza. Mawe. Thank you.
kibawe. Yeah.
Hatari raundi ya mwisho hiyo. Matokeo ni nayo yamenifikia pambano la raundi sita. Referee Abdalla Nineko, bondia anaitwa Ramadhani Migwende ambaye alikuwa red corner, huku anaitwa Baraka Bakari Mbende. Jaji namba moja Robert Monika Mwakasanga ametoa pointi 60-54. Jaji namba mbili Robert Kasiga ametoa pointi 59-55. Jaji namba tatu Saidi Mkonde ametoa pointi 60-54. Mshindi ni Ramadhani.